Natoa shukrani kwenu. Juzi tulipopiga parapanda tukasema oh, mambo yameharibika huko, ujitokeze. Simulitoka? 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 Kasema oh, mtaona cha mtemakuni. Sasa tutaona hiyo cha makuni yako. Eh? Simulitoka? Wakaja na ile fujo yao yote, lakini tulikuwa na wao hapo. Sasa wakasema ah, tupoe, moto imekuwa mingi sana. Moto imekuwa mingi sana, punguze moto. Kasema sasa tutapunguza. Nataka tuzungumuze, tuko tayari kuzungumuza. Tukapunguza moto, sio? Tukapeleka watu wetu wazungumuze na hao jamaa. Kwenda kule wanaleta ujanja. Okora hapa na pale, hapa na pale. Kasema haya, Kiswahili sisi tunajua. Kiswahili tunajua. Kama mnataka tuzungumuze, tuko tayari. Kama tukataka tucheze, tuko tayari. Na mkitaka vita, tuko tayari. Sio? Kwa sasa, jana tuliwaambia hii maneno imefika mahali, sasa naonekana inakwama. Lakini sasa mkitaka, tumepatia nyinyi masaa machache. Kama nataka kutuumuza, tuko tayari. Usiku wakaendelea kutafuta watu wetu pale, atuwanataka kuzumuza. Tunawaangalia tu, tumepatia nafasi bado. Titafika wakati tutapiga filimbi. Lakini bado kidogo. Bado kidogo. Yeah.